Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu. Amina. Na tuombe. Mungu, uliamrisha kafara mbalimbali za sheria ya zamani kwa njia ya sadaka pekee ya Kristo. Uipokee sadaka hii kutoka kwa watumishi wako waaminifu, uibariki na kuitakatifuza kama ulivyoibariki sadaka ya Abeli, ili kile alichokutolea kila mmoja wetu kwa heshima ya adhama yako kifae kwa wokovu wa wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama mwokozi na mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako, tukisema kwa sauti moja:
Bwana, kweli umtakatifu na chemishemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo, wasaidizi wake Daudi na Obedi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, watakatifu Petro, Kamilu na Sisilia, na mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tusahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, ewe Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, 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 amina. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote. Tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waashieni, amani yangu na wapa, usisitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Amani ya Kristo. dhambi za ulimwengu, utujalie amani, utujalie amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele. Ni wakati wa kumpokea Yesu Kristo katika sakramenti takatifu, na ni kwa Wakristo wa Katoliki ambao wamejitayarisha ndio wanaalikwa kumpokea Yesu Kristo katika sakramenti takatifu.
mateso ya Kristo nguvu ya kusikia. Ee Yesu mwema, unisikilize. Katika madonda yako unifiche. Usikubali nitengwe nawe. Na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite. Uniamuru kwako nije. Pamoja na watakatifu wako nikutukuze. Milele na milele. Amina. Kai tidero ne onyenda Todo queria gato Kai tidero ne onyenda Kai tidero ne onyenda Gai tidero ne onyenda. Tazama, nasimama mbele ya mlango nabisha, asema Bwana. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake na kula pamoja naye, naye pamoja nami. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba kwa wema wako uwe nasi taifa lako, na sisi uliotulisha mafumbo ya mbinguni, utufanye tuondokane na maisha ya zamani, tuingie katika upya wa uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amen. Tuketi kwa matangazo. God is good and all the time. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. All protocols observed. Karibuni kwa matangazo ya leo, lakini kabla kuyasoma matangazo,
Na walika wa Kristo waliojitayarisha kwa bahasha za zaka 10% envelopes, karibuni hapa mbele. Kwaya, tuongozeni kwa wimbo. Hitho Hateiko ciothe njega na mwĩkeno ĩkayũheanaga wahorera ngoro. Na tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba tukiwaombea hawa Wakristu walio mbele za madhabahu yako, ambao siku ya leo wanatoa zaka yao, ishara ya shukrani na tena kutimiza ahadi zako. Tunakuomba wabarikie familia zao na kazi zao, waongoze kila waendapo na wanaporudi, waongezee imani katika roho zao, wazidishie upendo na matumaini katika maisha yao, ili waweze kutegemea wewe mwenyewe, Mungu Muumba. Na tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Baba Mwenyezi apende kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Thank you very much. Karibuni wote kwa matangazo ya leo, nikianza na yale ya kutoka parokiani. Ikiwa ni Jumapili ya 16 ya kipindi cha kawaida mwaka A, 19th of July 2026. Ratiba ya misa za jumuiya na vikundi kwa wale walioomba wiki ijayo between 22nd of July and 25th of July. Hapa kwetu St. Cecilia hakuna kigango ama jumuiya iliyoomba misa, lakini tunawahimiza every Sunday, tutazidi kuwahimiza kuomba misa. Kuomba misa ni kuwa na Mungu katika manyumba yetu, na haijalishi kama tulivyofunzwa venye tunakaa ndio tutamwalika na akuwe na sisi. Kwa hivyo hakuna kuogopa. Ubatizo wa watoto wachanga will be on 7th of August, that is infant baptism. Those with infant baptism are requested to register with their respective outstation catechist for preparation. Hili ni tangazo ambalo tumekuwa tukifanya. Wazazi ambao wako na watoto wachanga wanaalikwa kuregister na kuungana katika mafundisho na katekista wetu ambaye ni Sister Bakita. Huu ubatizo utakuwa 7th of August 2026. Our parish of St. Peter will be celebrating Family Day on Sunday, 23rd August 2026. May God bless you as we prepare for our parish Family Day. On that day, the Christians who are undergoing catechism classes for confirmation will receive the sacrament of confirmation. Still on that day, launching of Father's House will take place. His Grace Archbishop Philip Anyolo will grace the occasion. All are welcome to come and join together as one family. Pia hili ni tangazo kuhusiana na Family Day ya parokia yetu, which will be on 23rd of August 2026. Wale catechism
members ambao wamekuwa wakihudhuria mafundisho ya confirmation classes watapata hiyo sacrament, na Archbishop wetu His Grace Archbishop Philip Anyolo atahudhuria, na pia ile nyumba yetu ya Father itakuwa ikifunguliwa. Phase 2 goat eating. This is to inform and confirm that the goat eating program in our parish in aim of completing Father's house is as follows. Viwango zote 6 tumeweza kufanya hii goat eating, na ya mwisho kabisa ambayo ni ya 6 ni leo 19th of July na iko pale St. Camilla's. All Christians are requested to cooperate with the executive for success of our project. Date of registration for catechumens is still ongoing up to 22nd of November 2026, which will be Christ the King Sunday. Right of acceptance and starting of catechumenate period will be on 29th of November 2026, which will be the first week of Advent. There will be CMA get-together mass and launching of CMA projects on 25th of July, starting from 8:30 a.m. All men are invited to attend, whether CMA or not. So wanaume wote, note on your calendar, 25th of July, mutakuwa na misa pale parokiani, ambapo mutakuwa na launching of 2026 projects. Parokia imeanzisha mafundisho kwa watagazaji wa neno, that is proclaimers of the word of God. Mafundisho haya yatakuwa yakifanyika mara 2 kwa mwezi, na itakuwa ifuatavyo. July, the first seminar has already happened, which was on 5th of July, na leo pia 19th of July kutakuwa na mafundisho hayo. August will happen on 2nd and 16th. In September it will be 6th and 20th. Walioanza mafundisho haya wanaombwa wahudhurie bila kuchelewa. Those members who are interested to join the Sacred Heart group are requested to register with their outstation catechist. The formation classes will start on 19th of July, which is today, at St. Mark Catholic Church. Kwa hivyo Wakristo wote ambao wangependa kujiunga na the Sacred Heart group, formation classes zinaanza leo pale St. Mark. Kwa hivyo wote mumealikwa. On 1st of August 2026 is Archdiocese Family Day. Every outstation is supposed to register 10 members to attend on that day. The names should reach the parish office on Wednesday, by Wednesday 26th of July for prior arrangement. Tunaarifiwa the Archdiocese, which is the Archdiocese of Nairobi Family Day, will be on 1st of August. Now every outstation is supposed to send 10 members, and this should happen by 26th of July. Ndoa takatifu. Paul Mwangi Nderito, mwana wa George Nderito na Anne Wairimo Nderito, kutoka Kahiraini Catholic Parish Nyeri, that is in Nyeri County, angependa kufunga ndoa takatifu na Millicent Wanjiko Waithera, mwana wa Lois Waithera Mwangi, kutoka Holy Mother of God Catholic Parish, that is in Githurai, Nairobi County. Paul na Millicent wanashiriki katika kigango cha St. Joseph Catholic Church Motonya, jumuiya ya St. Charles Lwanga. Yeyote aliye na kizuizi kuhusu ndoa hii ajulishe ofisi ya parokia kwa wakati. Tangazo hili ni kwa mara ya 3. Haron Karanja, mwana wa Francis Njuguna na Lucy Wanja, kutoka Matanya Catholic Parish, Laikipia, that is in Laikipia County, angependa kufunga ndoa takatifu na Varali Chebet, mwana wa Willy Kibet Yegon na Betsy Chepkemoi Yegon, kutoka St. Peter Catholic Parish, Kwihota, that is in Kiambu County. Haron na Varali wanashiriki katika kigango cha St. Mark Catholic Church, Varsity Vale, jumuiya ya St. Ambrose. Yeyote aliye na kizuizi kuhusu ndoa hii ajulishe ofisi ya parokia kwa wakati. Tangazo hili ni kwa mara ya 3. Hayo ndio matangazo
kutoka parokiani. Hapa kwetu, it is a great day, a sunny day, a beautiful day, na nafurahia kuwaona wote. Kwanza ni kumshukuru Father Dr. Moi kwa mwongozo mzuri katika misa, mafundisho mazuri. I think leo tumepatiwa challenge na tumeambiwa kila mtu akuwe na fundamental moral option. So I hope kila mmoja wetu atazidi kujijua, kujielewa na kujiweka katika Mungu. So Father na Master of us, asante sana. Mungu akubariki, tumpigie makofi. We also have our visitors, His Excellency, our Governor, Dr. Kimani Wamatangi. Karibuni wote. Hapa St. Cecilia tunapenda wageni, tuwapigie makofi. It is humbling to see our governor with us. Are you happy? Yes. Are you happy? Yes. Unajua tuliposikia atakuja ile siku yetu ya harambee, tulikuwa tunatarajia atakuja. Yes, tunataka akuje, lakini tunajiuliza governor ataka wapi? Itakuwaje kwa hii kanisa yetu ya mabati? Will he be comfortable? Mumeonaje? Ako sawa? So thank you very much, Dr. So feel at home. And this is St. Cecilia. We live like a family, led by our CMA. We also have our CWA group, and we'll have visitors. Most welcome. Hapa kwetu, leo tumeongozwa na, before nisome, asanteni pia wa Kristo wetu kwa kuhudhuria misa, tujipigie makofi. Leo tumeongozwa na wana CWA. 26th of July tutaongozwa na YCA, 2nd of August tutaongozwa na YSC, 9th of August tutaongozwa na CWA, 16th of August, 9th of August tutaongozwa na CMA, 16th of August tutaongozwa na CWA, 23rd of August tutaongozwa na MYM, and 30th of August tutaongozwa na PMC. Jumuiya prayers for today. St. Augustine watakutana kwa Juliet Ngare baada ya hii misa. St. Matthias Mulumba watakutana kwa Mr. and Mrs. Apollo Moi at 12:30 p.m. St. Padre Pio watakutana kwa Mr. and Mrs. James Karaoke baada ya hii misa. St. Bakita wanaombwa kukutana pale nje. St. Dominic watakutana pia pale nje. Na pia St. Jude watakutana hapo nje baada ya hii misa. St. Faustina watakutana kwa Amos Kilonzi baada ya hii misa. St. Kizito watakutana kwa Elizabeth Nganga at 1 p.m. St. Raphael wanakutana kwa Mr. and Mrs. Peter Maina baada ya hii misa. St. Stephen wakutane hapo nje. St. Josephine Vanini watakutana kwa Tabitha Chomba baada ya hii misa. Na kuna ile Fathers Jumuiya ama Jumuiya ya Muembe watakutana hapo nje baada ya misa. The CWA weekly prayers meeting will be on Friday here at church at 3 p.m. St. Monica and St. Simon pia wakutane hapo nje. On Saturday, 25th of July, all Catholic men are invited for a Catholic men seminar at St. Peter, pale parokiani kwetu. Na wana CMA are requested to lead the way. Wanaume wote on Saturday, 25th of July, pale parokiani mumealikwa for a seminar, so tafadhali tuweze kuhudhuria. Mwisho kabisa, I want to invite our moderator, but before he comes, tumekuwa kama kigango na majukumu ya kanisa. For the last 2 months, tumekuwa tukisema tuko na twins. Na twins wetu walikuwa goat eating pale parokiani, kwenye tulikuwa tunajaribu kuchanga ili tumalize nyumba ya Father.
Na hapa kwetu tuko na ile ablution block. Besides many other projects, we realized that is the most a priority one at the moment. So we have already weaned our twins na tulifanya vizuri, na tulipopokea ujumbe ya kuwa gavana wetu ametuma message ya kuwa hataweza kuungana na sisi hiyo siku, atakuja leo, tuliuliza na kwa nini asitume mchango? You know, for us it was like, kwa nini asitume hiyo pesa tuione leo ama hiyo siku? Unajua, afadhali tukue na pesa tugoje akuje ama. Lakini we had confirmation, amesema atakuja mwenyewe. Tumemwona? Tumefurahia? So I welcome our moderator to officially tell us the next move. Thank you very much. Mungu ni mwema na kila wakati. Thank you. The Governor, Honorable Wamatagi, Majority Deputy Speaker Bwana Jiro, Majority Leader Honorable Musheke, Area MCA Bwana Dan, Nominated MCA Madam Wachera, all MCAs present, all guests and Christian at large, and all protocols observed. Good morning. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sara. Thank you so much to our guest and to our governor for that particular event, our Harambee on 5th. We had invited many. Few attended, but very few sent apology. Thank you so much, Bwana Governor. You conveyed your apology that you are not able to attend that particular day, together with the Honorable Wachera. Karibu sana, St. Cecilia. In St. Cecilia, I'm the moderator, Dickson Murage. I have my able executive, whom I will introduce. They can come forward. My immediate right is our able treasurer, Nancy Doita. The second, the gentleman is Gabriel Kamau, my vice moderator. The lady is Rahab Mukami, our able secretary. And Michael Darua, the vice secretary. Hiyo ndio timu yangu for the executive, who will take lead in running of the church. Thank you. You can have a seat. To bring to speed, St. Cecilia is a young church. For that matter, it was started in 2015. In 2015, to be specific, 22nd March. The first Mass was celebrated at Muebe. That's why tuko na jumuiya tunaita jumuiya ya Muebe. We didn't have a church at that point. So the first Mass, which was in 22nd, was celebrated at that tree. So we have attachment with that tree, for that matter. But this structure now, we are in the church. The first Mass was in 27th November 2016. So basically, November this year, St. Cecilia will be 10 years old. So with that in mind, we have our own challenges. We started with that small plot there. Then tukakuja kwa hii. It's a growing church na community inaongezeka. The time we started there,
those who are present, there were very few under the Mwembe tree. Now you can see 10 years down the line, the church imejaa. Na ukiangalia huko nje, kuna community yenye iko nje. Not including the children who are here, like 100 of them. So we came up with a project on how to accommodate everyone in the church. And how we started is to have a multi-purpose hall. The structure we are doing out there, which we are doing the funding for, to accommodate our children. Our area is blessed. The Christians have children. We need to nurture them into Christianity. And for that matter, that's why we are doing that development. So that as the society grows, as community grows, also tusiache watoto wetu nyuma. So the whole project ilikuwa inaongozwa na our able men. It's a project men, is project headed by men. And in that particular, or to be specific, it was headed by CMA members. Now, we had assigned one, our able organizing secretary. His name is Juan Martin Gitau, but huko nje anaitwa Kablo. He was the one we had assigned to bring on board our leaders, our society leaders, into our project. And he did it. He invested his time. We invited everyone. So basically that's where we are in terms of our church, but also to bring to speed also, St. Cecilia is within St. Peter's, Kwihota. We are 6 out station, and St. Cecilia is one of them. In terms of jurisdiction, we are within Katongola ward. Apart from that, we can say we are in the neighborhood which is growing. It's vibrant, that need to be supported. So with those many remarks, we also have a project ongoing for our parish, which we are calling the Father's House. And the celebrant who usually comes for the service, huwa tunamusidikisha. Before we move to the next stage, I would request Father Mwai, he say a word, then we proceed. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Asanteni sana. Mjambo. Wageni washakaribishwa na moderator wetu, lakini kabla sijasema kitu, kuna mzee nitaita hapa mbele aje awasalimie. Kuna mgeni maalum sana ambaye yako hapa, anaitwa Bwana Mufia. Bwana Mufia, kuja tu pole pole, kuja usimame hapa. Yes. Karibu sana. Waangalie hawa watu. Huyu mzee mnaona hapa atawaambia majina yake. Huyu ni moderator wa parokia moja zetu. So akiwa hapa ni mkubwa kuliko huyu. Sidio? Ndio maana nimesema awasalimie. Asante Father. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala, viongozi wetu mkiongozwa na moderator wetu wa kanisa, Your Excellency, gavana wetu na viongozi ambao umekuja nao, honorable members of the county assembly, na wale wote ambao wanafanya kazi katika ofisi ya gavana. Kwa majina naitwa Philip Mufia wa Mwagi. Niko naambia Father mimi ni Mufia, yeye ni Father. Kwa hivyo nimetoka parokia ya All Saints Riara. All Saints Riara, mimi ndio moderator. Kanisa yetu ambao mimi ni kigango chetu naitwa Sacred Heart kawaida,
Mimi ndio moderator hapo, na kuna mama alinisalimia, anatoka sehemu hiyo, ni rafiki yetu pia. Tumekuja hapa ili tuweze kumleta gavana wetu awe akuje kufanya Thanksgiving na pia aweze kusaidia kanisa hili letu. Father, katika kanisa yetu pia tuko na msiba. One of our catechists who is a very long catechist wa miaka mingi sana, ambaye amefanya All Saints Riara more than 50 years, alituacha jana, alipata ajali akatuacha, anaitwa Peter Ndungu. Najua kuna watu pengine wamepitia katika mikono yake. Sisi mkicelebrate your 10 or 15 years, we are celebrating 125 years of missionary in Riara Parish next year. So we shall invite you, Padre, ukuje uwe pamoja nasi. Zaidi ya hayo, nafanya katika ofisi ya governor kama municipal manager hapa Ruiru. Kwa hivyo wakati ambapo mko na shida mbalimbali ambazo zinahusiana na uenezaji wa mambo fulani, ni vizuri mnatembea katika ofisi zetu hapa Ruiru ili tunaweza kutatua. Wakati ambapo nilikuwa na ubiri Father, kuna mambo mengi sana ambayo umetuambia, na sana umetuambia maneno ya magugu na ngano. Sisi tunaona kwamba tuko na gavana wetu ambaye yeye ni ngano, tuko na watu wengine ambao wameanza kupanda pando ambao ni magugu. Kwa hivyo wakati itafika, tutachukua magugu tuweke kando, na gavana wetu ambaye ni ngano tuweke mahali na stahili, si ndio? Kama vile ambavyo mlifanya wapi kule Olkalao. Kwa hivyo Mungu abariki, watendee mema, na tumefurahi sana kuwa hapa. Thank you, Your Excellency, kwa ile kazi ambayo unaendelea na kufanya. Thank you, Father. Thank you so much. Thank you so much. Father asipomtabua moderator wa parokia, si atakuwa amekosea sana. Yes, so thank you so much, na tunakutuma na salamu kule katika parokia ya Riara. Salimia mafadha na pia wa Kristo. Jambo lingine ni kwamba hii kama tulivyoelezwa ni kanisa ya Saint Cecilia, si ndio? Na ni kweli ni ya mabati. Lakini tunakuwa, si ndio? Tunaendelea vizuri. And eventually tutakuwa kanisa kubwa. Pengine tutakuwa hata parokia. Mnakumbuka parokia ilianza Ruiru, ikakuja Kwehota, sasa hapa tunaendelea, si ndio? But also within our parish, parokia inaanza kule kwa barabara ya Rami, Thika Road. Inaenda mpaka Kona. Inaingia, inachukua Mutonya yote, kuteremka mpaka karibu St. George's na kwa mto. The whole of this unaweza kuiita Kamakis Parish, si ndio? We host one of the major projects za county. Tuko na shule pale Mutonya, tuko na hospitali pale Mutonya, hapo kwa polisi, si ndio? So hata sisi tunajivunia county yetu, si ndio? Because we host those facilities there which are very, very important. Kule kwa parokia tulipata land kutoka kwa community, and we are ever grateful. Tulipata land hapo, ni kubwa, 7 acres. Hapo ndio Father wanakaa, kanisa kubwa iko hapo. Tunajenga nyumba ya Father saa hii hapo, kwa sababu ile nyumba Father wanaishi ni ile ilipaswa kuwa hospitali. Community ilitoa land ili kanisa ijenge hospitali. Ile nyumba ilikuwa pale, ilikuwa moja tu. So tulipokuja tukaingia kwa hiyo nyumba, saa hii ndio tunajenga nyumba ya Father. Na huo mradi mumesikia wa goat eating. Tumekuwa tukifanya goat eating, tunachinja buzi, tunakaa kama community, tunakula, tunatoa pesa. Tulianza kule OLF na tulichanga kule 2.3 million. Tukatoka hapo tukakuja hapa, si ndio? Tukafikisha ngapi? Tukakula buzi hapa nje, tukachanga pesa, tukapata 1.6 million, si ndio? Tukatoka hapa tukaenda kule St. Mark, tukafanya the same, tukapata 2 million.
Tumeenda kule Mutonya last week, tukakula buzi. Wale walikuwa na project ya kanisa yao. Governor, you must have known, you must have seen the big church coming up at Mutonya. Iko hapo karibu na hospitali. Tukacombine project ya nyumba na project ya kanisa, tukaraise 12 million. Tukaweka 2 million kwa nyumba ya father, 2.5. Hiyo ingine tukaweka kwa ile kanisa ya Wakristo. We are just struggling to rise up. Sidio? Tunajaribu. Kule St. Peter tulifanya goat eating, tukaraise 2.25 million. Kwa hivyo nyumba tuko karibu kukamilisha. Na tarehe 23 mwezi wa 8, askofu mkuu yeye mwenyewe ameandika kwa diary yake atakuja kufungua nyumba. Si ndio? Itakuwa imekamilika? Si itakuwa imekamilika? That is the effort of these very ordinary Christians. Hiyo shilingi yao 10, 100, 1000, their generosity ndio imetufikisha hapo. Baada ya goat eating hapa, mlirudi tena kufanya project yenu. Na nilisikia mlipata pesa sawa na zile mlikuwa mmepata wakati wa goat eating. Lakini sasa lazima mtoke 1.6, muingie mkue community ya 2 point. Si ndio? Sasa mkue community ya 2 point. This is one of the smallest churches we have. Na wako tu hapa, wengine ni wakukodisha nyumba, wengine hata hawana plots. Unaweza kuja hapa uone ati matajiri wako hapa. Some of these people are struggling. Hawa ndio wanafanya kazi kwa hizo hoteli hapa Kamakis na hizo maduka. That's why they stay here. Wanatafuta njia ya kupenya watoke kwa barabara. Sana wakienda town. So, lakini kunao wengine hapa ambao wamejimudu, si ndio? Lakini tunashirikiana wote. So what we do on a Sunday like this, tuna support ile kanisa iko na goat eating. Leo ni hapa Karogoro, St. Camillus ndio wako na goat eating hapo. So kama vile tulisema, Father akimaliza ibada, yeye harudi kwa parokia, tunaenda mahali kuna goat eating, si ndio? Sasa nitaenda. Tukasema atakuwa akitumwa na nani? Atakuwa akitumwa hapo na nani? Na Wakristo. Sasa nyinyi mtanituma. Uone governor vile tunafanyaga. This is very good. Father anatoaga tu namba yake. Hawa Wakristo whatever they have wanaweka hapo. Tunaitangaza. Tukifika kule tunatangaza kwamba from St. Cecilia tumeleta hii ya goat eating. So and today we are doing it for the last time. The last community ya St. Camillus ndio tunafanya goat eating leo. Na hata hiyo community mnajua ni kadogo. They are 3 years old, isn't it? How many years? Just 3 years old. Lakini lazima kanisa iongezeke, lazima tujenge hata kule. Wao wako na project ya kutafuta land ili wajenge vizuri. Hawa wako na project ya kutafuta land. Si ndio? Na wamejaribu, watakuonyesha mahali wamefikisha. They are very impressive and we are proud of them. Kutoka kwa ile mti ya mwembe, kwenda hapo kwa hizo tunyumba, kuja hapa, kusoga hapa nyuma, tumepata mahali ya kuweka magari sasa, tunaendelea kuongezeka, tunaendelea kuongeza because this will be a parish one time. Isn't it? Yeah, tutakuwa parokia. Ndio maana sisi tunaumia sana tukiona rasilimali ya Kenya ikitumika vibaya. Because we know that our resources can be put into good use. Tukiona ikitumika vibaya, tunasikia vibaya sana. Kwamba vijana wanaweza pewa pesa, waenda wakavuruge wa Kristo na wananchi wakifanya mambo yao. Si ndio? So that one really pains us. And we pray for our young generation that they may not engage in evil activities simply because they have been wooed by someone with very little coins. Kwa sababu mtu akiruka, akipita, aende atawasahau. Si ndio? Yeah, so look for someone who you will walk with kutoka hapa kwenda mbele. Au namna gani? Yeah.
Kwa hivyo sasa pesa ya St. Camillus Goat Eating, toa simu. Najua ulikuwa umezima kwa sababu ya wameanza. Now the good thing is this, kwamba hata wale wako na namba ya father wanakuwaga wameanza kitambo. Rehab, thank you. So wale wako na pesa taslim wataweka hapa, wale hawana washanitoe namba yangu 0724 997 444 997 444 ama 444 0724 997 444. Thank you, Juliet. Itatoa John Theuri. Unajua mimi naitwa Father John Mwai Theuri. Itatoa John Theuri. Thank you so much, Julius. Thank you so much, David Maina. Thank you so much, Gabriel Kamau. Thank you so much, Lucy Wangombe. Thank you, John Jue. Thank you, John Ashiri. Thank you, Benson Gale. Thank you, Moses Dongo. Thank you, Gradwell Mushai. Thank you, from Family Bank. Thank you, Nora. Thank you, Pauline. Thank you, Samuel Kirago. Another one from KCB. Thank you so much. Thank you, David Kahiga. Thank you, Daniel Kuria. Thank you, Immaculate. Thank you, Godfrey Musheke. Thank you, Amos Kilonzi. Thank you, Leonard Getao. Thank you, Anne. Thank you, Dixon. Thank you, Juliana. Thank you, Esther. Thank you, Elizabeth. Thank you, Augustine Mweti. Thank you, Innocent Opeo. Thank you, Ann Kariuki. Thank you, Joseph Duati. Thank you, Kevin Nyaga. Thank you, Michael Ndarwa. Tuendelee. Tukubali. Thank you, Jenny Godhua. Thank you, Lazarus Macau. Thank you, Cedric Duo. I want to mention your name. Nataka nitaje jina yako. So kwa wale ambao hawako na pesa kwa simu, they can always put it here. Pia itahesabiwa na tutaipeleka kule kwa St. Camillus Community. Sasa kwanza jipigieni makofi. Nitangaze hapa mshatoa shilingi 23,000. 23,000 shillings. Itaendelea ikiongezeka na yote itafika. Hata najua hata moderator mwisho kabisa tutakuwa na yeye kule, kwa sababu lazima pia wakiwa na viongozi washirikiane na wale. Sirio? I think mine is done. Thank you so much our leaders. Thank you so much our guests. Thank you so much Martin. Mtu amepewa kazi, ameenda ameifikisha na imefanikiwa. Si ni vizuri sana. So thank you so much Madam Washera. Thank you so much. Thank you for your efforts, and we know. Sisi tunajua hawa wakubwa kuwapata. Si ati hawataki kuja, lakini ratiba yao, kazi zao ni kubwa sana, si ndio? So
Thank you Governor for coming. Tuko pamoja sana. So karibu. Watu wa Kashi. Weka wimbo. Watu wa Kashi walete. Weka wimbo. Kuna watu wengi sijataja majina yao. Watu wa Kashi walete. Ushagamke. Thank you so much for your contribution. Now nitamwalika our able organizing secretary, Bwana Martin, atutupeleke to the next stage. Karibu Kablo.